Kwa faraja, diye akaniumiza, nilidhani atanipa upendo, amani akaivuruga. Nimeamini kikulacho kweli kinguoni mwako, hata rafiki unayempenda anageuka adui yako. Yule tuliyekula ya mini, akatumika kunishusha chini, ni rafiki nilemwamini, nikamweleza paka vya sirini. Chuki akanichukia bure bure bila sababu, wakanichukia bure bure. Nimewasame, hey! Natangaza msama, nimewasame kwa ajili ya amani yangu, nimewasame, hey, hey! Nimeachilia, achilia, nimewasame. Aha. Wamefanya hira dharani, wamefanya kila namna kunishusha thamani. Waninipiga teke mwendo kuniharibia, hey, hey! Wamenikuta mbele, mbele nimetangulia, wakanichimbia kaburi kusudi kuniua. Hawakujua mimi mbegu, ona ninachipua. Na tena hawakuchoka, baharini wakanitupia. Hawakujua mimi samaki, majini baraka naogelea. Chuki akanichukia bure bure bila sababu, wakanichukia bure. Waambie nimewasame, natangaza msama. Nimewasame, nimeachilia, achilia, nimewasame. Aha. Nimewasame. Ai. La la li la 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 li la. Thank you Jesus. Lo lo li lo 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 lo. Kauli yako moja tu inaweza kubadili hatima. Kauli yako moja inabadilisha mambo. Kauli yako moja inaweza kunitengeneza. Vilivyokufa kwangu vikachipuka tena. Na nimekuja hapa Mungu na uchumi wangu ulioyuma, afya yangu nafsi yangu viuishe tena. Kuna muda nakubali uwe na sababu ni mimi mwenyewe. Ule muda najikwaa kwa kufata yangu na kukwacha wewe. Ulimpa ndege uwezo wa kupangani. Haya matatizo shida kwako ni kitu gani? Uliyempa samaki uwezo apumue majini. Haya masimango mateso, e Baba, tupilia mbali. Ninakuomba Mungu, nakuomba. Kama kulia nimelia sana inatosha. Ninakuomba Mungu, nakuomba. Kama kuchekwa nimechekwa sana inatosha. Baba Mungu wangu, wewe sema neno moja, nakuomba useme. Nipo tayari kupokea neno lako, nitapona Yesu. Sema neno moja, nako nitashinda. Nipo tayari kupokea Baba Mungu wangu, wewe sema neno moja, nakuomba useme. Nipo tayari kupokea neno lako, nitapona Yesu. Sema neno moja, neno lako nitashinda. Nipo tayari kupokea. Lakini kuna hii moja ambayo kwanza namsikia Mwakideu na Mwashumbe wakiucheza yes, kila asubuhi. Yes. Ni wimbo upi huo? Huo wimbo unaitwa Waambie. Yes, nimefanya upo na version tatu. Ya kwanza nimefanya peke yangu, ya pili nimefanya na Water Chilambo, lakini ya tatu ni acoustic version sasa. Yes. What is the meaning of that song? Waambie ni wimbo ambao unazungumzia ushuhuda, unazungumzia ushindi. Unajua kwenye maisha ambayo tunapitia kila siku kuna vikwazo vingi tunawekewa, na si kila mtu atakupenda, you know. So huu ni wimbo ambao unatuma message na kuagiza waambie walionitegea mitego, waliozani sitaona huu mwaka, waliozani sitavuka tena mwaka,
Mungu ananipenda. Ile mitego aliyotega Mungu ameitegua. Ile mipaka aliyoweka Mungu ameondoa. Sina mwekea mipaka lakini nimevuka mipaka nimekuja Kenya. Si ni neema ya Mungu hiyo. Kabisa. Kabisa. Ya. Leo hii tunaongelea kuhusu uchungu ama kwa kimombo suffering, pain. Na kuna uchungu ambao mtu anaupitia kama binadamu. Sisi ambao wenye tuko kwenye Kristo, it's different from yule ambaye yuko duniani. But umeipitia changamoto zipi? Umeipitia uchungu upi kufika mahali ulipofika? Nimepitia uchungu mwingi lakini uchungu ambao uliniumiza sana labda wa kumpoteza mama yangu. Mhm. Huo ndo huo. Nilihisi uchungu. Wakati huo ulikuwa na filaji. Niaelezeki yani. Unajua kitu ambacho kinakuwa ni kigumu ni kuzoea ile hali kwamba sasa hayupo. Unajua na unajua kwamba uko kupitia situation fulani inakuwa ndo namba moja simu unapiga. Napitia unapata comfort kidogo na nini. Sasa ilikuwa inanipa shida sana majira ya usiku. Nikiwa nikitulia, unajua unaona wewe uone kama unalia ila machozi yanatoka. Kwa hiyo nipitia wakati mgumu sana na imenichukua muda sana mpaka kuzoea kwa sababu paka sasa ni miaka miwili imepita. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kwa kuzoea ile hali ya uchungu. Lakini namshukuru Mungu sana kwa sababu ya kuwa karibu na Mungu. Mungu akawa ananipatia maneno ya kunifariji. Kunitia moyo naendelea kwa nikawa napata kwa sababu nilikuwa napitia uchungu nilikuwa nakosa hata nguvu ya kuomba lakini maneno yakawa yananijia yananijia scriptures yananijia yakanitia nguvu paka leo niko sawa. All right. Yes. Ni project ipi ambayo Kenya umefanya na ni collabs ipi ambazo umefanya hapa nchini Kenya? Ipo nyingi. Okay. Ni nyingi sana. All right. Yeah. Kwa hivyo tu tungoje. Stay tuned. Beautiful. Tunatarajia nini apart from collabs za Kenya na project ambazo umefanya Kenya? Nini tunatarajia kutoka kwako? Yes, namshukuru Mungu. Mwaka huu umekuwa baraka sana kwangu. Na apart from waambie kufanya vizuri. And recently nimeachia wimbo wangu mpya unaitwa Mungu ameniona. Ni wimbo ambao ni wa baraka sana. Lakini kabla mwaka hujaisha sasa kuna project nyingine pia zitakuja. Wow. So watu tu wakae tayari, wawe karibu na TV47, wawe karibu na mitandao yangu ya kijamii kama natumia kibonge wa Yesu huko, watakuwa wanapata updates mbalimbali, nini naachia, wapi naelekea. Ninaamini nyimbo nitakazoachia zitakuwa baraka sana kwao. All right. Yes. Kwenye mitandao ya kijamii jina lako ni Kibonge wa Yesu. Kibonge wa Yesu. Kibonge ni jina kamili ama ni jina la kutafuta pesa? Hiyo ni naweza kusema ni jina ya huduma. Na ni jina ambalo nilitunukiwa mnamo mwaka 2013. Okay. Nikiwa bado niko shuleni. Kwao wanafunzi wenzangu walinitunuku jina hilo na mimi nilikuwa bado ni mnene. Lakini kadri miaka inavyozidi kwenda mwili ukapungua. Lakini saa hizi naona mwili unafuata unaredia jina sasa. Yes, yeah. Kwa hivyo Kibonge ni kumaanisha kitu kikubwa. Yes, mtu mimi nasema mtu mnono. Yes. Kwenye ni Kibonge. Lakini mimi ni Kibonge rohoni sasa sio mwili. Hapo sasa. So, kwa hivyo ni Kibonge wa Yesu. Yes. Yeah. All right. Now. Majina kamili? Majina kamili naitwa Juma Abdalla Kiando. All right. Yes. Mimi naitwa Maria. Wow. All right. Mitandao ya kijamii ni Kibonge wa Yesu. Kibonge Facebook, wa Yesu. Facebook, Instagram, TikTok, YouTube kule wakienda. Nyimbo zangu zinapatikana kwenye digital platform zote. Yes. Yes. Kote wakienda wakiandika tu Kibonge wa Yesu. Right. Watazipata na wataweza kubarikiwa nazo. All right. Now. Kuna mtu ambaye anakutizama siku ya leo na amekutizama kwa miaka. Video ambayo tumeona. Hey. Hiyo inaitwa transition kabisa. Alichonifanyia hope. Ametoka mbali. Akiamini komo. Ujua nilikuwa nimesahau hizo mistari za hiyo nyimbo. Alafu ukazipata. Kabidi nizipate. All right, kuna mtu ambaye amekutizama from wakati uliimba ule wimbo na sasa. Na there's a lot of transition. Yeah, kweli. Nataka ukamwe encourage mtu yule. Amen. Hamna mtu mwenye ako na hatima kubwa bila historia. Yaani hakuna ushuhuda bila historia. So ili uwe na ushuhuda lazima Mungu akutengenezee levels hatua kwa hatua na kila hatua unayoenda inakuwa na jaribu lake. Yaani huwezi panda darasa bila mtihani. So ukiona unapitia mtihani jua unaandaliwa kupelekwa hatua nyingine. All right. So ukipitia changamoto usikate tamaa, usimwache Mungu. Simama na Mungu. Mungu kuna pale anakuendelea kukupeleka. Stay with God. All right. Yes. Hobbs, unataka tukaimba wimbo upi wa Kibonge? Mimi niko na swali kwanza. All right. Swali yangu ni moja. Jana alipost poster ya show ya leo. Kisha kupost akaandika nitakopa saa 5.
Mm-hmm. Lakini saa tano yake ilikuwa ya 5. Mm-hmm. Na Kenya ni ile 11. So mi swali yangu ni culture ya Kenya na ya Tanzania. Nini ni tofauti yake ni gani nani? Yes, tofauti kubwa ni kwamba sisi Swahili ndio lugha ya taifa. Kwa lazima ukiandika pale ili wafuatilie zaidi uandike Kiswahili. Ukiandika Kiingereza unawachanganya. Yeah. Either uandike vyote. Yeah. Lakini huku ni Kiingereza sana. Yeah. So hadi unawasha redio unasikia ni Kiingereza kingi. So yeah. Lakini all in all tofauti ni lugha tu. Yes. Lakini culture tunaelekeana. All right. Yeah. Haya, tunaimba wimbo gani Hobbs? Waambie. Waambie? Eh. Haya, basi tukawaambia watu. Haya, tuisimame. Nenda wambie, wajue Mungu ananipenda.